Don't let your life pass you by. Weep not for the memories. Remember the good times that we had. Let them slip away from us when things got bad. I saw you smiling in the sun. Wanna feel your warmth upon me. Wanna be the one. I will remember you. Will you remember me? Don't let you. Na tunaomba ili utuhakikishie uwepo wako kati yetu. Sio kwamba tunatashwishi, lakini mara huwa tunapenda wakati kama huu kuhakikishia kwamba Mungu wetu ni pamoja nasi. Basi uguse kila moyo, utuhakikishie jambo hili. Tunapoanza safari yetu na kupumzisha mwili wa mama, tunaomba ili uenende nasi, utuwasilishe hadi kule mahali salama. Na wale ambao tuna msiba, tunaomba ili faraja zako ziwe nasi wakati huu wote. Tunawaombea walio nyumbani na wale wengine ambao wanasafiri, kila mmoja umwasilishe pale salama. Hata Lieutenant mwenye atakuwa anatuongoza katika ibada kule nyumbani, tunamweka mkononi mwako. Kwa wale ambao hawataweza kufika na pengine wengine wao wana huzuni, tunaomba pia kwa fariji na kuwa pamoja nao. Tukabidhi mkononi mwako, utusafirishe kwa neema zako, tunaomba katika jina la Yesu Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Don't let your life pass you by. Weep not for the memories.
ni muombe anibariki ila ni wewe. Na kuomba baba jibu mahitaji yangu. Ni salama. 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 Watoto wangu. Damu tena wetu pesa. Mungu ule mwaminifu, mtakatifu
kujua kwamba utatoweka dunia. Hata mipangilio yote itakuwa njema katika jina la Yesu Kristo. Tumekuomba tukiamini ya kwamba unaenda kutenda Jehova. Sababu huu ni mtano wako Mungu. Umetuandalia siku ya leo. Lakini kujua kwamba utatenda kitu ambacho unasaidia machoni pako. Mungu wetu kupe nini? Bali kusema ni asante. Sababu naona wanguchi ukiwatia nguvu siku ya leo. Ukiwafariji wakati huu. Na neema zako na majini zako zikiwafuata kila wakati. Mungu wetu kupe nini? Bali kusema ni asante. Na ni katika jina la Yesu Kristo. Tumeomba kwa tumeamini. Amen. Sasa ibada hii tunaikabidhi mikononi mwako. Asante Baba wetu wa mbinguni maana utaenda kushuka. Sante. Na ukawe pamoja nasi kwa ajili ya mwanzo mwema na ni kwa ajili ya mwisho mwema. Utakapotenda kama Mungu tutasema ni asante. Na ni kwa Kristo yoshie milele. Nimeomba na hata wote tukiamini. Amen. Amen. Yeah.
Mungu mwenyezi, mumba na mtunzi, na mtawala wa maisha yetu, mbele zako asubuhi ya siku ya leo, tunafurahia sana kuwa hai, sababu nasidi kujua kwamba huu ni upendo mwingi ambao umetuonyesha siku ya leo, ya kwamba mtakatifu tuko mahala hapa, tunasema asante. Sidi kutukuka ukiwa katika kiti chako cha enzi, sababu huwezi kufananishwa na kitu kingine kile. Wewe ni mwanzo tena mwisho wa maisha yetu. Na mtakatifu umeidhinisha kwamba ibada kama hii itakuwa mahala hapa siku ya leo. Tunasema ni asante Jehova. Na hakuna yote yule ambao angekanushi. Na diposa tanyenyekea kwako. Kwanza nikitubu mbele zako ukaweze kunisamehe maovu. Takasa nisafishe. Niweza mbele zako diposa maombi. Wewe sidi kuomba masaa kama haya ukaweze kuyasikia. Wewe ni Mungu ambaye hauna uhusiano wowote na mwenye dhambi. Maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele zako. Alipokuwa anakuomba, ee Mwenyezi Mungu, ukatuonekanie mahala hapa. Tumekuja ni kwa ajili ya ibada hii maalum ambayo mtakatifu umeiteka. Tukakuwe mtakatifu tunaweza kukuabudu. Pokea sifa zetu ukiwa katika kiti chako cha enzi. Na ndipo tunaomba sasa ukatawale mahala hapa. Ibada hii naiweka mbele zako. Tunapoanza mtakatifu tukaanze pamoja. Tukakuwe mtakatifu tunaongozwa na Roho wako Mtakatifu. Na niposa na kataa mipango yote na ila zote za shetani kuhusu ibada ya siku ya leo. Na kwamba shetani akaweze kushindwa pale kwa jina la Yesu Kristo. Sababu na hii Baba Mungu wangu nasidi kujua kwamba utatutembelea siku ya leo. Sababu nasidi kujua kwamba kupitia kwa Baba Mungu wetu katika ibada hii hata watu wako wataokoka. Kuna wale ambao watajua kweli walikuwa kienenda katika njia mbaya wajirekebishe. Mungu ni mwaminifu na sisi kujua kwamba utanena nasi katika lugha ambayo tutaielewa mtakatifu. Tuonapo tukisidi kuendelea vyema, haula sahau kusema ni asante. Asante ni kwa ajili ya ubali huu. Asante ni kwa ajili ya uwezo maishani mwetu. Tukupe nini Baba ni kusema ni asante. Kiongozi ibada mbele zako, ukamuongoze kwa mneemeshi. Pia mchumbe wa neno lako mtakatifu maana hapa, ukamuonekanie pia. Baba wacha ibada ikakue inapendeza machoni pako. Tukupe nini Baba? Bali kusema ni asante. Sababu umetenda, na utazidi kutenda. Na ni katika jina la Yesu Kristo. Tuliomba pia tumeamini. Alikuwa anahudhuria akiwa kijana Sunday school. Na katika zile mipangilio ya jeshi la wokovu lazima upitie kuwa mwanafunzi uwe askari. Tulianza kama chuo na kulingana na maandiko ambayo tuko nayo katika ofisi, Esther alikuwa askari. Alikuwa askari namba 106 katika kitabu chetu cha Matiko Salvation Army. Tulitoka mbali huko Tumbuni. Huko Tumbuni alitoka na namba 422. Tulipokuwa kikao sasa ndiye akaja kupatiwa hiyo namba 106. Na akasimamishwa kuwa askari mwaka wa 1969 tarehe 28 mwezi wa 12 na Meja Karibu. Meja Karibu ndiye alimsimamisha kama askari. Kile kingine tunasema kuwa kama mshiriki wa Salvation Army bali kuwa na kuwa askari alikuwa amepatiwa kasi mbalimbali. Lakini ile tunamjua sana kasi ambayo alifanya vizuri sana ni ile ya kuwa ward sergeant. Sergeant wa mtaa. Mtaa alikuwa anajulikana mtaa. Alikuwa na hudumu mtaa wa na hiyo kasi imefanya zaidi ya miaka 28. Na alikuwa very dedicated. Hata kama alikuwa mzee, hata kama alikuwa na umri, alikuwa anaifanya vizuri sana. Paka watu wengine walikuwa na wanaona vile amejikaza. Kwa hivyo kwa kasi ya Mungu alijitolea sana. Lile lingine ningetaka kusema ya kwamba baada ya kufanya hiyo kazi
na akapatikana na changamoto ya kimwili. Alipoanza kuugua, basi tukamfanyia sherehe last year, akawa amezawadiwa, akapatiwa retirement certificate. Kwa hivyo, that is something she longed for, and before she passed on, we made sure that she retired honorably. Kwa hivyo, last year, akapatiwa hiyo certificate. Last but not least, my aunt Hester Sajit Omutae was a very, very friendly pastor. She was a friend to everybody. She was very comical, humorous. Wherever you meet her, and we are going to miss a comical Kiswahili. A comical Kiswahili. She used to speak very well, and she liked speaking Kiswahili. Hiyo tutakosa sana. Tutakosa sana. Alipokuwa anaongea, alipokuwa anapatiwa kazi ya kuomba, alipokuwa anapatiwa kazi ya kuimba, alikuwa anaifanya vizuri. Hata kama imeandikwa kwamba hakuenda shuleni, yeye alikuwa amesoma vizuri na alikuwa mweredi wa Kiswahili. Kwa hivyo God loved her, and tunasema Mungu amweke mahali pema peponi. Asante. Thank you.
siku ya majonzi, tunataka kushukuru Mungu kwa sababu yeye ndiye Mungu wa maisha yetu na ni mwokozi wa maisha yetu. Kwa hivyo na wakalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. God is good all the time. And all the time. God is good. Kwa niaba ya Mutune family tunasema tunataka kushukuru sana kwa kuingia ibada ya leo. Kwanza tunajua ya kwamba wakati mtu anakuja katika hii dunia hata Mungu ameshahesabu siku zetu. Kwa hivyo tunajua kwamba hiyo siku ambayo ni 23rd of February ndio mama yetu alikuacha. Hapa tuna mabaki yake tu, yeye hayuko hapa. Lakini tunakumbuka kabisa amani yake, imani yake yenye ilimleta baada ya kuwa na ugumu hapa. Na ni yeye alituleta tukakuwa sasa sisi tunaweza pia kumjua Mungu. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa maisha yake. Tena kumalizia ni kwamba kuwa mwili yake iko hapa inalingana na Biblia inasema kwamba tutalala. Yeye amelala. Na kulala si kulala fofofo mpaka mwisho, kuna wakati wa kufufuka. Amen. Na ninapenda ile wimbo inasema ya kwamba when the roll is called up yonder, I'll be there. Ilame talumbete kaina ngezago, kwa kunye muna, the person next to you, utakuwapo wakati talumbete itapiga. Okay. Na amini utakuwapo, mbarikiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wale wengine wakikuja wacha ni peane utangulizi wa wimbo huu. Tutaimba wimbo wa kikamba unaosema Ukai andomangai kwa Kiingereza. Come ye that love the Lord. Wale ambao wanampenda Yesu wakuje. Wanakuja kwa nini? Kwa sababu tuko safarini ya kwenda mbinguni. Mama ametutangulia tu, lakini sisi wote tuko wapi? Safari ya kwenda mbinguni. Kwa hivyo tunaita kujeni hivi tumwabudu Mungu kwa sababu tuko safarini ya kwenda mbinguni. Kusema jina lako liinuliwe juu ya viumbe vyako vyote. Nawe usifiwe kwa sababu unafaa sifa na kuhimidiwa. Wewe ni Mungu na hatuna mwingine. Unapokuabudu tunakiri ya kwamba Mungu wetu ni mwema. Yote atendayo anatenda kwa ajili anatutakia mema. Mara huwa hatuelewi.
Lakini tunaomba Bwana ili yale ambayo hatuelewi utusaidie kuyachukua kwa imani. Tumekusanyika hapa katika jina lako ili kusindikiza mwili wa mama na dada yetu katika safari hii ya mwisho. Lakini huu ni mwili tu. Yeye ushamchukua yuko kwako, na kwa hayo tunashukuru. Ndio tunaomba kwamba katika ibada hii wewe uinuliwe juu na kusifiwa. Neno lako linapotujia, tunaomba ili lile neno liwe faraja kwa wote tulio na msiba. Tunaomba pia Bwana, tukijua kwamba kuna watu ambao pengine tunao hapa wasiomjua Yesu kama Mwokozi. Ibada hii inadhihirisha kwamba kila mmoja wetu atafariki siku moja. Leo iwe ni siku yao kuelewa kwamba wanafaa kumpokea Yesu kama Mwokozi, wasije akapotea milele. Tunamwombea mtumishi wako anapofungua neno na kuhubiri, ili neno lile likapta na kuchomoza katika mioyo ya walio huko, na kila mmoja itaji lake litoshelezwe. Pokea sifa wetu, kwa maana tunaomba katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amen. Tunapozungumza na jamii yake marehemu mama Esther, na uhakika kwamba kule nyumbani mmekuwa mkimuhusisha mama, mmekuwa mkimuita kwa mambo fulani. Alikuwa akiingia ni kwa ajili ya kuwatia nguvu, alikuwa akiingia ni kwa ajili ya kuwafariji. Bwana asifiwe. Sasa hakuna wakati ambapo mtasimama katika ile nyumba na kumuita mama na kumuhusisha katika mambo yenu. Bwana asifiwe. Kweli ni kwamba katika ile nafasi ambayo mlikuwa mkisimama na kumuita mama, sasa ni wakati waje Mungu akaweze kutia wimbo wa shukrani, akaweze kutia wimbo wa furaha ndani yenu, kwa sababu sasa mtakuwa mkisimama na kumuita Mungu. Mama alikuwa akiwatia nguvu, alikuwa akiwaunganisha kwa mambo fulani. Na naona akukia kiasi maunduni mana, lakini sasa Mungu yupo. Nekuendelea na kumukia kisia, ataendelea kuwatia nguvu, ataendelea tena kuwaunganisha. Bwana asifiwe. Amen. Mungu na akatusaidie sana. Amen. Amutamuita mama mara tena itike, lakini musisahau kumuhusisha Mungu katika ile nafasi yake mama. Mukamuite wakati wowote, ataenda kuitikia. Ukweli ni kwamba atawatia nguvu. Akaamikia bina nibatole kando makale ya kumuitikia kwa meta, nibatole kando makale ya kumuitikia bina ugeli amekita kumunya nzele. Bwana asifiwe. Wenda watu watakuwa tayari ni kwa ajili ya kuwatoa pumzi, lakini Mungu ni mwaminifu. Nasema familia ya marehemu mama Esther, baba sasa yuko, baba yuko, mama yuko. Wekeni mama katika ile nafasi, wekeni Mungu katika ile nafasi ambayo mlikuwa mmemweka mama. Leo ndio mwingi ya bina aenda uti, na angalie baya mwingi ya bina, na niwaandikie kuni kauni, na niwaandikie kushinda. Bwana asifiwe. Dauti alipoenda vitani aliweza kushinda. Kweli ni kwamba katika hali zetu za imani, katika hali zetu za wokovu, katika hali zetu za kimaisha,
Mungu ataenda kuwatia nguvu. Haleluya. Mungu ataenda kuwaunganisha. Maana mmeimba na mkasema ya kwamba hamuna haja tena ya kutangatanga. Kwamba tumaini lenu mmeiweka kwake Mungu. Haleluya. Yeye ni mwanga usiotingizika ambao ni wa milele. Mondo loji ile kana kafaru naacha iwe Yesu. Kaina akapigeleza. Kwa maneno hayo mafupi machache lakini ni mazuri, endeni mkayatie maanani sana, kwamba Mungu yuko upande wenu, ataenda kuwatia nguvu, ataenda kuwashika mkono. Haleluya. Mungu akatusaidie sana. Naomba kwa hayo maneno mafupi tukaweze kuyaombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ukainuliwe na ukaitwe Baba wakati huu. Wewe ni Mungu mwema na ni Mungu mwaminifu. Ninasema ni asante kwa sababu ulikuwa umenijaza na neno lako. Na sasa nimeweza kulinena katikati ya umati huu. Sasa ni yule ndauti ambao uliweza kutia wimbo wa shukurani ndani ya moyo wake. Ni yule ndauti ambao uliweza kutia wimbo wa furaha ndani ya moyo wake. Sasa hii ndio jamii yake mzee Njimi pamoja na mke wake ambao ni marehemu sasa. Enda na ukawatie wimbo wa shukurani na furaha ndani ya moyo yao. Kwamba waendelee kukuita na wewe utakuwa tayari. Ni kwa ajili ya kuenda kuwaitikia. Utawatia nguvu na utaenda kuwafarishi. Sande maana utaenda kuwaunganisha. Watakuwa wakisimama jinsi walivyokuwa wakisimama wakimuita mama na kumuziza katika mambo yao. Sasa imepakia sehemu yako. Watakuwa wakikuita, watakuwa wakikuhusisha. Washike mkono, usiwawache, maana ni watoto wako. Na ni kwa Kristo Mungu wangu nimeomba na hata kuamini. Amen. Thank you.
I'm sorry that I left you. I know you feel alone, but God told me that He needed me. He called me to come home in what seemed to be an instant, in the twinkling of an eye. I will pastors mkuwe hapa ndani unene tu jambo moja kuhusu family hii. Ah, nondo wa familia ya mwaitu Esther kainga se muka fikie kuungama na ulumu muka fikie kuiliki ya vina uo Yesu. Inuwe nae ngumba huu, ya kaimu kakiyo kwane kana changumba huu, tiwende ni wamosi huu. Onu mwana kwa tene na kuenda na mwaitu webo, daimu kakiyo kuenda na, baika kakiyo kwane kakivago kanyo. Nikuidi ya mwaitu ni waondoka. Kwa huu, itu kila hii, nikuidi ya nune nzia ya kila umu mwitu. Gaya mwike neza. Amen. Kwanza ni kujukuli Mungu kwa sababu ya neema ya safari ambayo ameweza kunipa, na pia ni kwa ajili ya kazi ya siku ambayo ameweza kuitekeleza. Wakati mwingi huwa tunaona ya kwamba mmoja wetu anapotoka katika ulimwengu huu tunaona ni kama amepotea, lakini kwa kazi ya Mungu haina kasoro, na ndio maana nimekuja tuweze kushuhudia tendo hili ambalo Mungu ameweza kulitenda, na tuweze kufariji pia jamii hii tukisema poleni sana. Wacha Mungu awapatie nguvu, awapatie amani, aweze kuwainua ili katika pengo hili ambalo mmepata aweze kuwapatia aliway, kwa sababu kwa nguvu zenu na kwa mawazo yenu hamtaweza, lakini mkiwa ndani ya Kristo ninyi mtakuwa zaidi ya washindi. Poleni sana na Mungu awabariki. Amen. Nawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Mjambo. Mjambo. Majina yangu ni Simon. Kwenye si katune. Kwa mkuu wa mtoto. Nimesema ya kwamba maitu wa mama yetu mara nyingi tulikuwa naye kwa muda ambaye mara nyingi nilikuwa natembelea ili tuweze kuomba pamoja na kukaa pamoja, lakini Biblia inaniambia kwamba katika Yohana Mtakatifu mlango wa 14 ya kwamba Yesu akasema ya kwamba ninaenda kuandalia makao, na nitakapomaliza nitarudi na kuwachukua ili mahali nipo nanyi mwepo. Kwa hiyo nasema ya kwamba makao ya mama yetu ama mama yetu yamekamilika, sasa ni yenu ama ni sisi ambaye tujiandae. Kwa hiyo nasema ya kwamba kwa familia ya baba yangu Mtune nasema poleni sana, ndugu zangu nasema poleni. Mungu atazidi kutia nguvu sababu mama yetu amemaliza safari, imebaki sisi ambaye tuko hapa duniani ili tuweze kutengeneza safari yetu, ili siku yetu ikifika tuweze kukaa na Bwana. Kwa hivyo nasema poleni sana, Mungu atawatia nguvu na atawashika na mkono wa kuume. Kwa hivyo nasema barikiwe sana na Mungu awe pamoja nasi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Pastor Chris. Na wenzangu Pastor Jim na Pastor Alan Pada si wachungaji haya ya Singongo. Ambapo familia ya tafsiri sila meni ya kusema wakati huu isipokuwa kusema familia tunawaomba mtakatifu au mtalema haya kwa Mkamba katika Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 6 na wa 7 mkaue unduni wanawiva
Ine maunduni onde kwa mboya ba mwana kwe subana. Mabata menu mabande kefala pe mwede. Amen. Let's start in the Mapa ya kizidi. Kuhiliye ni mungu. Amen. Asante. Amen. Mama, chairlady wa kanisa ya SK. Kuhiliye kusimama naye. Esther amefanya kazi yake na akatupatia mpaka kiongozi. Kwani tunaona Esther kupitia watoto wake ambao mmoja ni Speeches Channel. Neno imesemwa na mmoja ambao ningependa nirudie tena kwa jamii na familia, watoto wa mama, wajukuu, marafiki na kanisa kwa jumla, ya kwamba tuachilie mama. We release her now. Bwana Yesu asifiwe. Release Esther now. Technology hawezi kusustain life. Dhahabu hawezi kusustain life. Hakuna kitu inaoweza kusustain life. But God does. Amen. God does. Kwa tuweke Mungu tukijua ya kwamba hii maisha ambayo alitupatia ni yake na iko mkononi wake. It is time to release Esther to go in peace. Huduma yake tuipate kuona kupitia jamii na watoto na wajukuu. Sisi ambao tumebaki tuone huduma ya Esther ikiendelea. Mungu awarehemu tena, asimame naye na nanyi na awatie nguvu, tumainia kwamba life is in Christ, not any other way. May the Lord bless you and keep you at a time like this. Na tuombe. Jehovah Mungu, tunasema ni asante. Nalitukuza jina lako na kusema uwe ni Mungu Shemilayo. Umetenda katikati yetu, ukatengeneza ibada siku ya leo. Hatujui lengo lako, Mfalme Mtakatifu. Tunatarajia kusikia sauti yako unaponena nasi kwa njia za kipekee za kijamii. Nasema ni asante Jehova kwa sababu ya mtumishi wako Esther ambaye umempumzisha, ukamwondoa katika maisha haya ambayo imejawa na uchungu, maumivu, magonjwa, dhiki, shida na matatizo. Bwana, ukaona ni vyema kuje apumzike na wewe. Basi sisi ambao tumebaki, ututie nguvu, utujenge upya, utuwezeshe siku kwenda ile ingine. Nasema ni asante kwa sababu utakumbuka jamii, watoto, utakumbuka watu wanaohusika katika maisha ya Esther, watu wanaoitanishwa na jina la mama hili Mfalme. Utawakumbuka na kusimama pamoja nao. Utawajenga na kuongoza na kuelekeza kwa njia zako za ushindi ya imani na tumaini katika jina la Yesu Kristo. Nachukua tua ya imani na kupinga nguvu zote za giza, ufalme wa mashetani na mapepo yanaonena sauti tofauti, yanaonena kinyume ya maisha wapendwa, katika jina la Yesu Kristo. Mapepo yanayokuja na images inapinga katika jina la Yesu Kristo. Naachilia Bwana Roho wako Mtakatifu atawale. Naachilia Bwana nguvu zako itawale mama. Katika jina la Yesu Kristo aliye mkuu. Ni kwa maana kuna mwingine kama wewe. Bwana, chukua nafasi yako maishani yetu. Bwana, chukua nafasi yako katika boma hili. Chukua nafasi yako hata katika kanisa lako. Ili Mungu ujulikane ya kwamba wewe ni Jehova. Hakuna mwingine kama wewe. Tupe amani. Panguze machozi. Utuwezeshe tupate kuelewa ya kwamba wewe ndio uliyetuumba kwa mfano wako. Na sisi ni kazi ya mikono yako. Basi Jehova,
kwa masaa ambao bado yamesalia. Tunatarajia kutoka kwako. Tunatarajia Mungu wetu. Twainua mikono zetu za kutarajia baraka na amani. Kwa sababu wewe ni Mungu shida. Ebu uwe nasi Bwana na usimame nasi. Paka tumalize ibada kwa amani. Jehova pokea sifa. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. The late Esther Katoti Motune was born in 1940 to late Mr. Gudu Ngeta and late Mary Kakube Waki in Matiko Village. She was the fourth born child. She was sister to late Kaula Gudu and Zilili Mwelu Mudai, late David Chengo and Rhonda Dungulu and Priscilla Lulu and John Motia Tumo. She was wife to Jimmy Mutune Nzoki, sister-in-law to late Mr. and Mrs. Nyamai Nzoki, late Nzuvu, and Mrs. Elizabeth Zimbi Nzuvu, and Joseph Mulumba Nzoki, and Priscilla Mwedia, late Kimilu Nzuki, and late Mubia, and Mrs. Nilo Mubia. She was mother to Dr. Benina Isumbi, Beatrice Kaindo Chalo, James Mulandi, Isaac Maundu, Benjamin Zuke, and Daniel Nene. The joyful Esther was mother-in-law to Chale Kisumbi, Jackson Mutwewa, Benedetta Nduku Mulandi, Margaret Mweni Maundu, Anne Ndonge Nzuke, and Praxidis Owano Nene. She was grandmother to Dr. David Kiale and his wife, Advocate Mercy Mutemi Sumbi, Dr. Winnie Katoti and her husband, Engineer John Dambuki, Samuel Ndoto and wife, Purity Wausi Ndoto, Banina Katoti and her husband, Julius Musembi,
Mambo Mulandi, Mwikali Mulandi, Nene Mulandi, Abednego Kasioki, DJ Biado, and wife Helen Kasioki, Duncan Maundu, Beatrice Katoti, Shem Maundu, Esther Nzuki, Salome Nzuki, Samuel Mutune Nzuki, Makena Nene, Ruby Nene, and Joy Nene. She was a great grandmother to Matthew Dambuki Maundu, Jude Charlie Maundu, Ephraim Mutune Ndoto, Faith Imani Ndoto, Ruth Mutindi Julius, and Liam Mouwo Kasioki. She was in law to the late Mr. and Mrs. Isumbe Musioki, late Mr. and Mrs. Mutwewa Mukelelia, Mr. and Mrs. Mutua Mulonzi, late Mr. and Mrs. Gondu Mwangela, late Mr. Mwatha Kilili, and Mrs. Esther Mwatha, Mr. and Mrs. Omukala Shikanda. Other in-laws include Honorable Robert Mutemi and Pastor Beatrice, Doctors Mr. and Mrs. Ndambuki Mboloi, Mr. Kitetu Nguvu, and late Mrs. Joyce Kitetu Ngovu, and Mr. and Mrs. Peter Ngelu and Paul Ngeye. Education and values. Late Esther did not undertake formal education as her father did not believe in girl child education, but she later attended adult education in the 1980s at her own initiative. Her father preferred her to take care of his livestock as a shepherd, in which she excelled. This made her father love her dearly and had to over-interrogate her suitor, then Jimmy, who was living and working in Nairobi, before consenting to her marriage. Throughout her life, late Esther was very organized, joyful, hospitable, accountable, conservative, and very generous. She took education seriously and could plan for her children's school programs, including waking them up, preparing meals, ensuring homework is done and complete, even if she did not know if it was correct or wrong. She would accompany them to school, at times carrying them on her back to motivate them to enjoy school. She was the one who was ensuring the exercise books are covered well, and later in life she always attended school-related programs, including graduation ceremonies, parents' meeting, as she valued education. She could sell anything, including her only hammer mill, home flour making mill, to pay school fees for her children. There was no excuse for not going to school. Otherwise, some form of discipline would be instilled for this with a lot of love. The late Esther as a mother loved family meetings, which became a family culture and a calendar event. She would plan early and ensure everything is ready within her ability for the annual Mutune Family Bash family meeting, which has been in existence for over 20 years. Marriage and church. She later married her husband Jimmy Mutune Nzuki in 1958 through a customary marriage, now 61 years ago, and they were blessed with 6 children, all of age. The late Esther, now retired sergeant, became a Christian and actively involved in Matiku's Salvation Army Corps activities, including gospel, dancing, ladies, choir, and she served at different positions as treasurer and retired from active church leadership as Sergeant Wamama Mutawa in December 9, 2018. She was a disciplinarian and a mentor to many who always called her Mwaito. Illness. Mwaito fell ill towards the end of 2016. And was later diagnosed with a rare neurological condition, multiple system atrophy, MSA,
She was managed and followed up by specialists in neurology. However, her muscles continued to weaken. In January 2019, she had deteriorated markedly and was later admitted for placement of a feeding tube, which was successful. After the operation, she developed severe breathing complications that were managed in Nairobi Hospital and Kidzabe Mission Hospital Intensive Care Unit for a period of 3 weeks. Mwaito rested from this life on 23rd February 2019 at 4:20 p.m. Praise be to God. Asante hata kwa yule atakayesimama na neno mahali hapa. Mwambie Bwana asante kwa kila neema ambayo Bwana ametupatia. Oh, thank you. Thank you Jesus. You worship your name. Jesus. So amini na tuweze kuomba.
Mwenyezi Mungu baba yetu ishie juu mbinguni katika utatu wako baba mwana na roho mtakatifu. Tuna kila sababu ya kuinua na kulitukuza jina lako ni kwa ajili ya mwaitu Esther. Nasema ni asante Bwana kwa sababu ulimpa maisha uliompa katika dunia hii. Maisha ambayo ameishi mfalme kubakisha ushuhuda ya kwamba Bwana alikuwa mtu wa mipangilio. Alikuwa mtu wa kuadhibu Jehova. Alikuwa mtu wa bidii zake Jehova. Tunatukuza na kuinua jina lako sababu pasipokuwa wewe Jehova, maisha haya aliyoishi mama Esther hayangeweza kuishiwa Jehova. Lakini kwa sababu umetenda kufikia siku ya leo, tuna kila sababu ya kuinua na kutukuza jina lako. Ni kwa ajili ya familia ambayo ameiacha nyuma. Jehova najua ya kwamba wana kila sababu ya kusema kwamba wewe ni Mungu. Tukukaimiliwa kwa sababu ya kila mmoja wao. Tukukaimiliwa kwa sababu ya watoto. Tukukaimiliwa kwa sababu ya mmewe. Tukukaimiliwa kwa sababu ya wajukuu. Tukukaimiliwa kwa sababu ya vitukuu. Tukukaimiliwa hata kwa sababu ya vizazi vyote. Ukasema utakapoanza kuwabariki, utawabariki mijini na mashambani. Utabariki kizazi cha kwanza, kizazi cha nne. Tenda hivyo kwa ajili ya familia yake mwaitwe Yesu. Maana kwa jinsi alivyoenenda katika njia yako, Jehova tenda hivyo Bwana. Maana ulisema utakaosikia neno lako, baba utawabariki hata kizazi cha nne. Tenda hivyo kwa ajili ya familia yake mwaitwe. Hata wakati u Jehova, tunakabidhi kila mmoja ambaye amekuja kufariji familia hii. Baba mikononi mwako, ukawape maneno yenye faraja yaliyo mema. Ukiwabariki na kuwainua. Ukiwatumia tu kama vyombo vyako Jehova. Ili baba familia hii kapate nguvu. Ili familia hii ipate kujua ya kwamba wewe ni Bwana. Ili kanisa likapate kujua ya kwamba wewe ni Bwana. Asante kwa kila kipindi kitakachopita. Na awaye yote atakayetafungua lolote Bwana, iko mikononi mwako. Utatubarikia. Utatuinua Jehova. Yes. Baba pasipo kusahau mnenaji wa neno, tumkabidhi mikononi mwako. Yes. Na maana najua ya kwamba hicho ndio kilele cha ibada hii Jehova. Yes. Wacha ukamtumie kama chombo chako. Yes. Wacha Bwana ukamtumie kama chombo chako. Yes. Yaliyo yake baba utayaondoa. Yes. Yaliyo yako kwa ajili ya kundi lilo mahali hapa. Yes. Shusha ndani yake. Umtumie kama vile upendavyo. Yes. Na sifa na utukufu ikurudie wewe. Yes. Asante kwa sababu wewe ni Mungu. Yes. Maana kuna roho inayosema kwa heri kwa shetani. Yes. Na kukurudia kupita ibada ambayo imeandaliwa na mama Esther. Yes. Na kwamba watakombolewa. Yes. Na kwamba watabarikiwa. Yes. Na kwamba watainuliwa. Yes. Na kwamba watabarikiwa. Yes. Na kwamba watashawishiwa. Yes. Na kwamba wewe pekee ndiwe Mungu. Yes. Asante kwa sababu wewe ni Baba. Asante Yesu. Baba, MC mikononi mwako. Utamtumia kama vile upenda. Na wale yote yule atakayesimama mahali hapa, waacha yaliyo yao ukayaondoa. Yaliyo yako kaweke ndani ya. Ili kwamba wakanene ukuu wako. Na sifa na utukufu itakurudia wewe. Tuseme nini Bwana? Tunajua ya kwamba tu watenda dhambi. Na wakati mwingine hata unasema kwamba maombi ya mwenye dhambi ni kama kelele kwako. Na maombi ya mwenye haki ni kama manukato kwako. Tuomba Baba ukatusamehe. Samehe. Ili kwamba ukapokee maombi yetu kama manukato. Na maombi yote yale atakayofuata kutoka mahali hapa. Wacha akapokelewa katika kiti chako cha enzi na akajibiwe sawa na mapenzi yako. Yes. Ni kwa ajili ya Yesu Kristo tunaomba na acha kuamini. Amen. Amen. Pigia tu Bwana makofi. Watafufuka wakiwa na mirimi.
Wakutazame, wenye jeneza, ulimani wa nukumia.
shaka kamwe hapo wengi wanaka kuendelea naomba he Bwana niinue kwa imani nisimame nipande
Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotovuni. Nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani. Nao waionao ni wachache. Isaya 35 mstari wa 8 kufikia mstari wa 10 neno la Mungu nasema hivi: na hapa patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio, wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. 9 Hapo patakuwa na simba wala, nitarudia, hapo hapatakuwa na simba wala mnyama mkali hatapanda juu yake. Hawataonekana waliokombolewa na Bwana watarudi, nitarudia. Hawataonekana waliokombolewa, nitarudia sehemu hiyo. Nitarudia kuanzia mstari wa 9. Hapatakuwa na simba wala mnyama mkali hatapanda juu yake. Hawataonekana hapo, bali waliokombolewa watakwenda katika njia hiyo. 10 na mwisho. Na hao waliokombolewa na Bwana watarudi, watafika Sayuni wakiimba, na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao, na watapata kicheko na furaha, huzuni na kuugua zitakimbia. Mungu abariki neno lake. Tuombe. Mungu, tunakushukuru ni kwa sababu ya majira haya ambayo umeweza kutupa. Najua ya kwamba uliandaa harusi hii na ukaalika kila mmoja popote alipotoka ili aweze kuja kushuhudia. Neno lako limeweza kusomwa nami na mtumishi wako aendapo kuja ni kwa ajili ya kuongea na roho zetu. Acha Bwana umuandae katika njia ya kipekee ili aweze kusimama na nguvu zako na aweze kutunyosha kupitia katika neno lako. Acha tuje kinyume na madhabahu ya shetani muovu ambaye anaweza kuchukua nafasi katika ibada hii, na kuweza kufunga masikio yetu ya kiroho, na kuweza kuleta hata ya usingizi tuweze kusinzia. Tunikimkataa shetani muovu na ujanja huo katika jina la Yesu Kristo apate kushindwa. Acha utubariki na utuinue kupitia katika neno lako. Tumba machache katika jina la Yesu Kristo. Amen. Napenda pia kusema pole kwa familia. Ningwe ndo maki ya kisiane mamuziu. Nilimujua mama. Nini mwizi mwitu. Nikajua familia yake. Kama na muzi wake. Na kwa hivyo nimekuja siku ya leo. Na nindi uni nukio mude. Nikiwa na furaha. Nina utanu. Maana mama aliyelala liomo katika sanduku hii. Nundu mwaitu komete sanduku ni. Alimujua Mungu. Nuna mwizi ngai. Na akajitayarisha. Na yumbania. Na akajipanga. Yumbania. Maana alijua ya kwamba siku moja atalala. Nundu niweze vindajimwe. Wana Yesu nasifiwe. Mwina hata iwe. Ningependa watu wa Mungu wapendwa. Nienda endwa mangai. Mulio kuja katika ibada ya mama. Alamu ukio zaidiwa mwaitu. Siku ya leo nataka nikaongee kuhusu. Umundi nienda kunene ya. Njia ya watakatifu wake Mungu. Njia ya adheu mangai. Njia ya watakatifu wa Mungu. Njia ya adheu mangai. Duku zangu na dada zangu. Tuasa anasa. Tunapokaa katika ulimwengu wa leo. Jelatu iliendino. Watu wamekaa kama kawaida. Anumaili oo. Watu wamekaa kanisani kama kawaida. Anumaili meje. Watu wameishi makanisani miaka mingi. Mamwe megalite. Watu wamekaa pale wakisema tuliokolewa miaka iliyopita na miaka mingi iliyopita. Mayazi ama atangi una indini. Lakini kufikia siku ya leho. Indi umunde. Awaja tiarisha njia zao. Mayazi ubiazi. Wanakaa kanisani. Mekala kanisani. Kama jambo tula kawaida. Mayazi ya. Wakisema mimi nimeokoka. Mayazi na atangi. Wakisema haya na yale. Maina na kii na kii. Lakini nataka nikakwambie siku ya leo. Hindi naerangu tabio mwende. Nataka nikaongee pamoja nawe. Nenani naene na aku. Njia ya watakatifu wateule wa Mungu. Njia ya. Mahali ambao tumesomewa katika Biblia. Ala tuazomewa. Katika kitabu cha Mathayo. Ibukuni ya Mathayo. Mlango wa 7. Kilunguja muonza. Na mstari wa 13 na 14. Kamuzalake 10 na 13. Duku zangu na dada zangu. Tuasana anasa. Nataka kuambia. Nenda umota kia hii. Biblia imesema vizuri. Biblia nae nabiu. Njia ni pana. Njia ni ndanda u. Na ni watu wengi wanaoipitia. Alama zilavu na inge. Kingone. Na njia ni nyembamba. Indi ilandeke. Na ni watu wachache wanaopita katika njia hii. Na ni. Dugu zangu na
baraka zangu katika Yesu. Jua sana asante. Nataka nikakujulize swali hili unapokaa katika mkutano huu. Endangu kuulie wewe. Wewe unapokaa katika hali yako ya wokovu. Kuulie ndini wa utangio. Nataka ukajulize umeandaa njia zako namna gani. Nenda uikule. Saa hii Yesu akirudi njinsi amerudi akachukua mwili wa mama. Omonde Yesu ni waoza mwaitu. Mama ameenda kwa njia hii. Mwaitu anjie nzenu. Siwezi kujua wewe njia yako unapo ndizi ndao iliuze. Kama unaweza kuliandaa njia yako kokea kutana na baba. Kana yumba nije kumwona. Maana Biblia imesema vizuri. Niona Biblia nena. Njia ni pana. Njia ni ndanda huu. Na watu ni wengi wanaotaka njia hii pana. Kingola jonde kizile baba. Ukienda kukaa mahali ambapo njia ni pana, wadhika la balabala ndanda huu. Utakuta kwamba watu wengi wanapitia njia hiyo. Wili abu asilide kila mtu. Lakini njia hiyo nyembamba inaanza ka? Ni watu wachache wanaoipitia. Ah ni nimeza. Hivyo basi ndugu zangu na dada zangu katika matanga haya. Nataka nikakwambia kuna haja ya kuandaa njia yako. Bata wa. Bana upende usipende siku moja utalala. Sema hivi. Utaenda na kwenda. Bana Yesu nasifiwe. Mwe Yesu acha. Siku moja utalala. Mzee na mwana ukakoma. Acha nikuambie. Bana chupana chesa. Kangu tabia. Dunia inahitaji watu ambao na nyumba nyumba. Neno ni ndio. Dunia inataka watu ambao wamesimama. Pende kama unuungamete. Tomolewa. Ala atangie. Watu wamejiandaa. Mama yumba ni. Bana safari hii nundu dialogi. Inahitaji watu ambao wameandaa njia zao. Ikila mungu wa kanisa. Nataka nikakwambia kukaa kanisani si shida. Nenda kwa wikala kanisa. Kupaa kwa nyumba kama ni vaa si shida. Ona kuko taba ni vaa. Lakini nikuambia watu wa Mungu. Ini ngutabia. Lazima ukaandae njia zako. Mpaka uzo wapenzi yako. Wewe mzee. Wewe mungu. Wewe mama. Wewe mwaitu. Wewe kijana. Wewe mwiki. Andaa njia zako. Sio wapenzi yako. Bana siku moja utalala. Nundu hivi. Wewe inata iwe. Bana Yesu nasifiwe. Amen. Ndugu zangu na dada zangu. Jua sana na sasa. Katika kitabu cha Isaya. Ibuku ni ile Isaya. Biblia imesoma kwetu. Biblia nena na ita. Na ikasema. Ya siati. Hapo patakuwa na njia kuu. Pakezi wanziane. Bwana Yesu nasifiwe. Mwina ta. Hapo patakuwa na njia kuu. Pakezi wanziane. Njia itakuwa inatokea hapa chini. Njia itakuwa inatokea hapa ndani. Ndizi kama. Njia itakuwa inatokea hapa ndani. Ndizi ni ba. Lakini Biblia imesema. Biblia ya siati. Hapo patakuwa na njia kuu. Haleluya. Hakuna mnyama mkali katika njia hiyo. Kezela mtu wa Mungu mpendwa. Mtu wa Mungu mpendwa. Mungu angaimwenda. Nenda ngwie. Njia hiyo ku. Yesu nene. Hakuna mnyama mkali atakayekuweko. Baingwanya mpaisi. Sifa atakuwa katika njia hiyo. Mnyama ndugu mbaba. Ndugu zangu na dada zangu. Edwa sana na. Njia hiyo. Nini wanzee? Na inaitwa njia watakatifu. Hii tuanzie hapo. Mtaule wake Mungu. Anyumba manga. Biblia inasema Biblia. Njia hiyo itakuwa ya watakatifu wa Mungu. Bwana Yesu nasifiwe. Yesu asifiwe. Hebu nikakwambia mtu wa Mungu. Kangu rabi mtu angai. Kitabu cha Zaburi. Ibuku ya Zaburi. Na mstari wa 6. Ana mkamzalaka ndaka. Biblia ya. Njia ya wenye haki itapatikana. Njia ya. Lakini njia ya waovu itapotea. Bwana Yesu nasifiwe. Ndugu yangu mpendwa. Biblia. Njia ya waovu itapotea. Njia ya Bwana utalala. Bwana Yesu nasifiwe. Yesu ataiwe. Nataka nikuambie mchana wa leo. Nenda ngutabia muone. Biblia imesema. Biblia ya Isaiah. There will be a highway. Road of holiness. Bwana Yesu nasifiwe. Njia ya watakatifu wa Mungu. Njia ya adhuma. Siwezi kujua ndugu zangu. Kama mmeandaa njia zenu. Ndani mzoe. Kama umetarisha njia yako. Ndani uzoe. Na kama yatarisha. Ndani uzoe. Siku ya leo katika matanga ya mama. Umunde tumeambiwa njia ni pana leo wanzee na nyembamba na mzee mwingine na wale watakaopita katika njia ile nyembamba alama gezi lazima ni wachache na nini na ni wale waliochungwa katika mioyo yao ala mazungumzo na wale walioandaa mioyo yao alama ya ile Kristo atakapokuja kuchukua kanisa nikana Kristo akaweza kuondoka pamoja nawe ndugu wangu mpendwa mwanazo umeandaa njia yako namna gani njia guzo unakaa kanisani wewe ni mrogi kupendukia Katumula una sema naenda bigoni. Bigoni kani wao naenda katika mzaru wa 10. Waliokombolewa. Hebu soma kitabu cha Isaya vizuri. Mlango wa 35 na mzaru wa 10. Biblia inasema waliokombolewa. Waliokombolewa. Wataenda pamoja na Bwana Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe.
Tumwe tukujua kama umeandaa njia zako. Maana wale watakao kaa katika njia hiyo ni wale waliokombolewa. Unajua unaweza kaa kanisani lakini hujawahi kombolewa. Haleluya. Lakini ndoa ndio. Haleluya. Watakuwa mpaka leo. Lakini wabaji wanavaa kanisani. Wengine wanavaa nguo za kanisa. Lakini mpaka siku ya leo hawajaandaa njia zao. Matendo ni machafu kupita kiasi. Nataka mtu wa Mungu mchana wa leo. Nikakwambia kuna haja kutayarisha njia zako. Maana mimi na wewe tutalala. Na baada ya kulala kutakuwa na hukumu. Hukumu utakuwa ya namna gani? Bwana Mungu atubariki sana. Bwana Mungu asaidie sana. Naenda kumaliza ujumbe wangu. Naenda Amina. Usifikie hata mambo mingi. Aiendea maondo hapo. Kulikuwa na mzee mmoja. Mzee huyo alikuwa amependa mke wake sana. Na alipokuwa amependa mke wake, siku moja mzee akamwambia mke wake, mke wangu, mimi napenda wewe. Mimi napenda wewe sawa sawa. Maana wewe ndio mke wangu pekee. Kisha akamwambia hivi. Maana alikuwa na kibuyu chake cha maziwa. Akamwambia, chukua kibuyu hiki changu mke wangu. Osa kibuge nenda kaweze kusafisha nikanaudhambi ili ukiweke maziwa nikanaweke iweze kuwa sawa sawa nikanaweke huko sawa. Na mzee mama akafanya vile mzee alikuwa amemwambia. Baada ya kutenda hilo mama akaenda akaanika kile kibuyu pale nje. Sisi alikuwa mkamba. Maana ukambani ndio kuna vibuyu. Sisi alikuwa wa wapi? Lakini akaenda akaanika kile kibuyu. Na baada ya kuanika kile kibuyu mzee akakaa siku mbili. Akamwambia mke wake, mke wangu nataka nikwambie. Endo leta kile kibuyu. Kisha weka maziwa ndani ili nami niweze kutumia. Bwana Yesu atasifiwe. Yesu atasifiwe. Najua kwa muda mfupi. Wao kabinda kaini. Kile kibuyu kikachukuliwa. Kikaletwa katika nyumba. Na mzee akaenda akaangalia ndani. Naende kwanza mama ndiye alitangulia timu zile. Mama akaenda akapigisha hiyo kibuyu. Akasikiza akaona kimejaa. Mama akashindwa. Na ni nini iko ndani ya kibuyu changu? Akaenda kwa mzee. Kisha akamwambia hivi. Mzee wangu, ulinipa kibuyu kikiwa sawa sawa. Lakini sasa nimeshangaa wakati nimeenda kuchukua kibuyu. Nimekuta kwamba kimejaa. Sasa nani aliweka maziwa? Mzee akamwambia leta karibu na mimi. Songesha karibu na mimi. Mama akafanya vile. Maana mama alikuwa mtii sana. Kisha akalete kwa mzee. Na mzee akaangalia. Akakuta kwamba kile kibuyu kuna kitu ndani. Mzee hakuelewa ni nini hii. Kisha akaita mke wake akamwambia mke wangu, nenda ulete kuni hapa karibu. Leta kuni hapa. Wakatengeneza moto hapo. Kisha kile kibuyu kikaanza kuwekwa karibu. Ile kile kilichokuwa ndani kiondoke. Nataka kuambia mzee alisongesha kibuyu, akaweka kuni ili kile kitu kisikie njoto kiondoke. Lakini haikuwezekana. Kibuyu zangu na dada zangu. Kile kibuyu kilisonga, kikasongeshwa, kikasongeshwa, hata mwisho kikachomeka. Hivyo ndivyo ilivyo kwetu sisi kama Kristo. Tumeapewa tuondoke katika dhambi, tuandae njia zetu. Sisi tunakatalia katika dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunakatalia katika dhambi tu. Tunakaa tukisema tumeokoka lakini njia zetu ni mbovu. Tunakatalia katika mambo ya ulimwengu. Na ya ulimwengu yanapita. Lakini neno la Mungu linakuja kusimama. Kwa hiyo mtu wa Mungu mchana wa leo, nataka nikuambie, andaa njia yako, andaa upende, uwe tajiri, uwe mzee, uwe mama, uwe kijana, siku moja utalala. Jina la Mungu libarikiwe. Meja Shindo kuja omba Kristo. Shindo uka uboi. Mwalimu muna. Tu ni kwamba ni wakati wa unenaji. Na ningeomba ya kwamba ukifikiwa wakati wa kunena utoe maneno machache tu. Kwa sababu leo hatuwezi kuchukua kila jambo. Mambo ni mengi sana. Na kuna watu niliwaambia wanaenda mbali. Haya magari unaona? Wanaenda mbali. Kwa hivyo harakisha. Dawa ya kuposa ligaili hata. Na woni wo kosewa jime motune ulaniwe mume wa mototia Esther Katuti
na ingo soma. Nenda kutungi anga imu vea nundu wa ibinda hii, una minyone anga nina mukawa kwa mututia katuti. Nyene kalite na katuti kuma ila, tuatuanie, natuwe kalamba kanga hii, atuna inga midi nzio ya siana na uadhimo. Na ituna kalite na kene saa, na wendo mwingi ona ila una imu weu. Ila weu na mkwati, ituna atatie, undu tutona kumuitia, kufika anga hii esa umuosa, kwa uni ingu asia, na adho muenesa, na anga hii, na atayue. Amen. Usini wakusi. Nitasoma tribute ya sons, sons-in-law, daughters and daughters-in-law of late Esther and our dad Jimmy Mutune. Na nitasoma kwa Kiingereza, I think. Words fail us to describe our mom, but we treasure every moment in our hearts. Mwaito loved us deeply in a way that we could not match her love. As we were taking care of her when she was well and unwell. Mom loved us and we will miss this because we still expected to enjoy better days ahead. Mom was not educated, but she was a genius in advising, guiding in all aspects of life. She had a high emotional intelligence that made her be able to relate to all of us, including her four daughters-in-law and two sons-in-law. She loved and respected Tata, our dad, very much. That made us love him deeply, although he was working in Nairobi and only came home occasionally. She looked up to our dad such that she could habitually call out his name. Yeah, Mutune, meaning Mutune help me as her immediate, okay, savior, not of Jesus, but anyway, in the situation at hand. Mwaito ensured every child had good health and basic education so that we could help her write a letter to her husband, our dad. At the same time, encouraged us to pursue our individual goals. Mom loved education and had a vision for all her children to go through high school, colleges, and universities. Mwaitu took us to Sunday school at an early age, which was not the case then in many families, and we thank God because we came to know God and serve Him in different capacities. She served God with a lot of passion and identified with pastor's needs, which will remain a living example to all of us. When we were young, as sons, going to church was a priority. Even when we were tempted to join our peers on Sunday-related activities like hunting. Mwaito loved us as daughters to an extent that we felt being spoiled. No duties allocated to us like farm work, cooking, and laundry chores, as she regarded it as child labor and undertook it herself. Late Mwaito was conservative and took care of all items, wasting nothing. We had to learn this later on, thanks be to God. She was strict with time management and we were not allowed to visit any home, including our relatives, without her consent. The consequences of disobedience were so severe that we all tried to steer away from her discipline measures. She prayed for all of us to get married, but she was hesitant to marry off her two daughters, unlike the constant encouragement to her four sons to settle in marriage. Her desire was finally fulfilled, and as we can read from her eulogy, our mom would always appreciate everyone, including sons, daughters-in-law like her own. She was a good leader in the home, and regarding her friend, daughter-in-law, she could handle individual cases with extreme confidentiality. We as daughters-in-law loved Mwaitu very much. She also loved us very much. She was a caring and encouraging mother. She was also a mentor to us. Apart from being our mother-in-law, she was our friend. Mwaitu was joyful, very generous, highly hospitable, and loving. Every visitor had to be served with a drink or food. She was a very hygienic person, and everything and everyone had to be neat As a Christian, she was prayerful, loved singing and dancing for the Lord, as well as fellowship with believers. She leaves us with a legacy of love, joy, godliness, family fellowship, and service to God and His people. Praise be to God. Even though we are mourning her loss, we thank God for the length of time we have enjoyed as we have fellowship with her and enjoy our nurturing. I'll read the verse in Kikamba.
Nundu nene sevio, kana kiku, ona dayo, ona laika, ona monene, ona maunduma oju, ona alama koka, ona mabinya, ona utolu, ona uliku, ona kilacho ombiwe chonde, kitito na kutanya na wendo angai, ulawi mdini wa Kristo, Yesu mwe waitu, amen. Ningo soma ukusi wa Yesu kuwe. Idita Yesu kuwe ma mwa ito tuinakieva nundu wa kwasa soso. Kino kimwe soso watubundi isene kwenda andu wangi mbewa undu tuyendete. Na kotoko mangai, pate useleke ona umwe. Soso anaye kidito kingi nundu nuona amuka wa mbe na kukoma wa mwethi hai kama wea maa nyomba. Soso anaye mvoi, tuidilika naka na weyo na voya ake sokoma ata komandete kuvoya kanisa na nzia wasi yake. Mabinda maingi anakasi amen kote. Olawa amai chongwe kithimo. Ona atui nime simanga na maembe kwa susuma na hivo. Na wadhoge ya maito onaibinda onaiku. Kiaza watetu isembisoni na mama yani. Ndunai olea usama. Susu anai mosovi mwai wa mali na mbesa. Eri yaki nduki yetu anai. Nuna asovi ya kanaka kia nginyai la kiendeka. Kwa ngele kanyo. Maito onaibia musuma walukite ndi. Anosa haka yanginake za kuwa weko ndu haka unenga. Susu anayivata na kisomo, nunaati ya kuma na Yesu kuwe maende ya ta skulu, na kuma, ona kuma maandia mbeza siya mvuko kana pocket money. Hude wanai namba imwe, nomba na kusisi ya kanatu ya deutu hithi kanisa na skulu. Ukusu wa mwaitu ndue mwithia, na wengai hatu teedia tuikale na kilidi kanokia kuwati ya mautao. Na kuenda na wendo ote ilanga tawasusu. Tribute from Matthew and Jude Maundu, great grandchildren. We loved our great grandmother who also loved us very much. She would be quick to offer us food and engage us whenever we or her visited. She wanted the best from all of us. When she became sick, we would not forget to pray for her every night before bed to ask God to heal her, and we were so confident that he would. It came as a big shock to us when she was called home, but we thank God that she was a born-again Christian. She introduced us to our Savior Jesus Christ through our parents, and we therefore don't mourn like we don't have hope. We know that we will meet her in the sweet by and by. Come and answer so from a mandicated tribute. This is me going to Sydney, Australia. Kuma kula kwi mwana wake wita wanene kula ni ilumaita kana wamoje. Painful it is to lose a mom at any age, despite your age, to a condition not manageable. Staring at your sick mother with hope as a child and facing that day without her presence. Painful it is to see her suffer in pain, to see her fight for her life, to see her speechless, to see her deteriorate with time. Our daily prayer was to see her get well, to enjoy her presence longer, to pray with her more. But God knew the pain we bore too. He knows the secret behind our pain too. He knew the suffering was too much. She surrendered her life to him alone. Lord, soon we will heal our pain and remember the joy in eternity. The crown ahead for the faithful, and somehow the painful it is no more. Praise be to God. Amen. Tribute from the caregivers at home, Lilian Muli, Jacinda Mwangela, and Purity Musimi. Asini, amaito lama na asove ya amaito wa amusi. Ithi ni totunga ngado kwa ngaiwi waito, nondo wa ivinda, ila unatunengi kwekalanya na mwaito. Netune kalanise na kenesa kumusuwe ya ivinda, ila unaimu wawu kufika ila ngaiyo na amusi. Kwa huni toku wasi ya mwaito, kiyo mwanesa. Yeso na atayo. Nah, kuma atau musuh, kau nak kepujian, karena kepujian.
Na kwa kilango ne na no geno gini. Bayi tinyo ndala mukiba. Kwe mukuli mboya. Na kalamu mboya mukiwu. Na mwetu mboya. Kwe kwewa na cheka. Indi mba nene yu mbeka chai. Echita. Mwaka chai ngoni. Neka na adi. Kalawe mkiye. Nite kina saka nano kuli. Kalawe ngayi. Thank you very much. Thank you. Mama, a very honorable burial ceremony. Now, me shukulika na hivi zuri, hata mekuja Western kuona, kwa hivyo, hii ni family ambao tunapenda sana. Na kwa hiyo machache, taambia, mtapatia mama, awasalimie. Baada ya moja. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Mimi natoka kwa hii familia. Wakati tulijoin, tumekuta ni familia ambayo tunaipenda sana. Nilipokuta hapa mara ya kwanza, tembea kwa hii mji, mama alikuwa na kushikapia kwa furaha na shangwe sana. Alitengeneza hata muziki hapa tulicheza pamoja. Mwenyezi Mungu ni mwema kwa sababu tumeshirikiana pamoja hata wakati alikuja Western. Wakati alisimama kuongea, alifurahisha wale wote walikuwa huko. Mpaka hata wao wale hawakuja, wamesema kufikisha pole zao kwetu. Ni hiyo tu. Mungu amlaze mahali pema. Kwa masieto nita wa ndambuki wa mutumia weta wa kinguyo wa mboloi. Niwa weta sieto. Mwana witu atuwa ite mwisukuwe wa mututia. Nituisi mututia ta mwekei. Ona kaunu ututie. Nundu ni watethi siya wea. Ipinda yako thumwa ya vika. Pe wadhi wa asya. Athe umanga imu nivetwe. Tukako mania muingo. Pala tutakedha na wo. Atutika atani siya nongi. Kwa uu ni uwa mwikide witu. Nundu mutuchia na imuisi Kristo. Na kamwekwate. Nusea. Thema angai mwe aseo kwa mazida ni wajasinda kami ni wandamu na mkaa mwana witu eda wanine msegu wa mama wu eda wawini katuti na nitu muendete na mamo nitu na muendete na nitu nezi ni mundu mutanu na mundu museo kwa atui na kwa nana nu nesu nana. Atuitungi anga imu bea nundu wa ilo natunengie nake. Atuitungi anga imu bea nundu nuna mwisi. Kuitu ya kiyo chako manakana. Ibinda yuki itetuka kumana nake ibinda ya muminu kili. Kai nata iwe. Ina. Mwe Yesu nata iwe. Ata iwe Yesu. Nita wa Reverend Beatrice Mutemi. Mwe duwa kwa. Ata ito ni nzuku ya mama huu.
Ilangu soma report niona ngwata niononete. Niona ngwata ni Yesu. Mama ulona una mikwete munona miokitea munoni mama o uni mboya ya kwa kana mwanya usunga ino kodhi woki ya mondonge na ngwata ni yendea. Otherwise nitu munenga pole sito mwea inamuadhime na aimubwe kana mumo wake na mateimake mwe na taiko. Amen. Mwea ni museo. Be down there. Babi ndo nze. Mwea ni museo. Tone da pita ngelo umete kitui cha kuwa kitui kwa south na ndwane da kwa cha lwa mpio mpito ezi ni zietao na enda kwa samwano kone siya kwa numa kwa matikoni na andu monte kwa kukiro matikoni kwa hune asia numete kukitui na siya na siya kwa zivano kia na siyo na wasi oke kuna ibiza oke imu kuna ibiza mpea masito ni mweshmiwa Bishop Robert Mutemi nivuwa mwetu itumoni ni atuwa itoe kwa musiuno uya kwa Dr. Manina na nengu enda utunga mubea we mwanya no nduwa maundweli na netunga na kikamba na kitunga na kiswahili kidogo undumwe bandu masha isho matunga mubea no nduwa mafiko kwitha mema vange nesa hindi nakoni enda utunga mubea no nduwa usuwe yola inonie mwaitu uyuko mete asuluwane chana siyake Musuri ilo siyo subi ya wawe thayo. Boya nga yume, unakwa noo subi wa kiremba kiu. Alame iti kilana nakwa, wanayo subi ya wabata, mwiana ata noo mugile moko. Na kitu kyo kiele ilo, kia kwaya siyana, na usisomethia, na usinenga ungai. Mubia mubi wake ili nguenda utunga, nguenda utunga mubia nondo, wa musingi museo, wa wete kilo. Deto ya angai ya asya Yesu. Aithi akoli sali ya manyewa make. Mwe ya umweo. Nengu mune nga inge. Na umwe ya usumweo manengiwe. Wa imu kube muno. Ati enda na inye kwa inge. Na wamina na aye nukia. Undo kuona nisizene iteu. Ni undo wao tula kamwe ya akauka kule iteu. Nono satani kila wake wye, na keni waeti ye kake, amena na hii ito kwa inywe, na mune kamo ya omweo. Ye kule ya kwa nguliku ye kalantene ndao mkulia. Inywe mweka maka mwe ya okeku, na kwa hatu yika ito mwe ya otuili. Elwe kwenye mwishi, mwe endane ite inywe kwa inywe, mwe ne mwema mondo longi. Nono wa Yesu, we asya endana hii inywe kwa inywe. Alao ndemu yukona mwaitu wa akoma. Nonsiye mwemu towe na umutungi ya mwea na yo. Mwenda nae inye kwa inye. Minenda yo ndemu ezayo. Na mwaitu mkera mwamu nenda ya. Onatua hii tuni ni mkosa mwezi ya mweo. Bwana wambariki nimesema ya kwamba. Nimefurahia vile watoto walimutuza huyu mama. Na nikasema ya kwamba watu wote. Bandala ya kuomba uwe na mazishi mazuri, tafadhali omba sana uwe na ulinzi na utunzi mzuri kutoka kwa watoto wako. Hiyo ndiyo baraka kubwa sana nilinifurahisha katika hii jamii. Na jambo la mwisho nikasema, Yesu alisema tupendane sisi kwa sisi ni amri mpya. Tuangalieni, tusifunje hiyo amri ya Yesu na tuteseke. Tena, tuthina anio tula mwea osu. Enuka ine ya saa na mwenuka mwikatole mwea wa Yesu. Enda imu kenda na inge kwa inye. Na tukekala thayu we kituni. Na tukekala thayu we inga indini. Kaya mweke nesa. Na wawatulie mwea osu. Wenuka ziuka umbule. Nishito anio Yesu inakuya ya. Mututi ya witu. Esther. Ni mutui witu. Na asia witu kwa mwea. Asia wakuya. Mwingo wa njia.
kundu ni neighbor. Kusi na kwa cha neighbor no tende ni neighbor conceptually. Mundu na kwenda wewe na neighbor wewe kisimo. Wewe ni physical neighbor. Na hivi tu hii anai. Katuti ya hii mtu hai. Kundu hizi tu. E mtu hai. Aingi maitu. Tuimu isi. E mtu angu. For as long as I can remember, she was Jimmy's wife. But they are both so, so happy for. Very humble. And if there is anything she has mentored her children into, it's humility. What? To the extent we just love the children. Why? Because that's how they were brought up. Ilamwe wa atui o mbuisi ngombe siyekie zuhu siyekie payosi nikiwane kiendie aye. Timu itu angufu makakuwe aye. She was extremely disciplined. Nakatutie alatu mwezi tunayibata nake. Na alamwe bai mwe neighbors. Na alamwe kalara namo. You nurture that relationship. Mwetu angudu. Enda wala. Mwe. Wa mnyewe iye. Mundu ethika eva. Mundu ethika eja. Aine uga. Hava kwa azi. Havala mwa. Mulembe. Mulembe kandi. Mborahe. Omamu uyu. Mulaisani. Iye. Ama abama chiku, please. Tuende na andai Yesu ya ujirani, na ujirani mwema. Sisi pamoja na Dr. Kisumbe na mumewe, Charles, pamoja na watoto wao na wajukuu wao, tumekuja kuwapa pole zetu, lakini pia tumekuja kwa sababu ya kile ambacho rafiki yangu askofu Mutemi amesema kwa ajili ya mapenzi. Bani na Charles na Ndumo ni maitota mbui ya kibati kwa utuwa tuwaya tukuni wendo su tuyasi apole. Ubona sifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Dr. Thomas Mwasia. Tumetoka Naivasha kanisa la Adventist Church. Sababu yetu wakuja hapa ni kwa sababu sisi huwa tunashiriki na Daniel Nene na familia yake. Na nikisema tena, mimi binafsi nimemjua Esther. Amekuja kwetu Naivasha, akaabudu nasi, tukaomba naye. Na siku za mwisho nikaenda hospitali Kijabe. Na tukaomba naye, na alikuwa ni mama aliyekuwa na matumaini sana. Hakuwa anaongea, lakini tunaposema tuombe ungeona macho yake ya king'aa. Paito ni asia hii. Kwa ala, mende ni wa Yesu. Bwine ya asia kutoki lokuwa mea wa miongweli na kenda, msua kana mothia wa miongweli na kenda, pe siye mbithi sianga hii. Ite mbithiwe kwa andu. Na pe ingi ila ibithiwe to kwa andu. Na ala, akuma, ala atangie kimbithi cha kikuni tukuwe niwe kana Esther. Ndai kwa kiko cha keli. Niwe kanatiwa. Kwa u a family ya Mutune, ona twina cheva nitusikana Esther nitukomana na kengi nundu engomba ya Yesu kaina mwadhime. Amen. Tumekuja kusimama na dada wetu Kitris Chalo ambao ndio chair lady wa kanisa wa SK St. Paul's. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Personally nilijua ugonjwa ya mama nilipowatembelea. Tumekuwa tukiomba ili Mungu apate kumrehemu na kumponya, lakini haikuwa mapenzi ya Mungu. Mwishoe nika tukazungumuza tukawaambia kwamba it is time to release mama. Itewe Yesu ni wakati wa kurelease mama aende apumzike, kwa sababu hatuwezi kukataa na mapenzi ya Mungu.
Mungu alipenda mama Esther na amemtoa katika maumivu na mateso ya ugonjwa ambao alipitia. Tunaomba Bwana amrehemu na mweke mahali pema peponi. Thank you so much. Niko na Leridas, Lerida M, Lerida Rose and Lerida Mary na wazee wa kanisa. God bless you. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Bwana mmehuzunika wapendwa. Usiwe mmehuzunika ni kwa sababu ya mama amelala. Huzunika ni kwa sababu kilituliza siku ya mwisho nafsi yako itakuwa wapi. Bwana asifiwe sana. Amen. Kilicho tufanya tukafika hapa sababu ya mama na wale ambao ni watoto wake, ambao ni askari wangu Benjamin na Anzuki, pamoja nami katembea na wenzangu ambao tumekuja kufariji mji huu kwa sababu ya santeni. Wapendwa wa mji, tujitwike msalaba yetu, usiangalie mama. Mama amemaliza yake, angalia yako. Mbarikiwe sana. Kwa majina ni SI Brian Asiri kwa Masere. Asante. Tumanga yatawe Yesu. Amen. Idhiye netokie nondo wa kuma siesta. Ula kalete. Nadha yole na uo. Nanyadine nandeto mbinge nondo. Ndeto ila sio ndesi aneno siesta. Ailio o huko neno. Mwe inata iwe. Amen. Jackson ito dhaitha anake. Nwetu yesha la wakaniso. Sumwe uwe wa wetoba. Ni Reverend Christopher Ndambuki. Yesu ne mutangi wango ya kwa. Tia ange waje wa wakwa zeo. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Daktari Tom Dienya kutoka chuo kikuu cha Nairobi, shule ya meno. On behalf of the Vice Chancellor, University of Nairobi, the Principal College of Health Sciences, on behalf of the School of Dental Sciences, the Dean School of Dental Sciences, who was having some issues and could not make it for this, I would like to express our sincerest condolences to the family of the late Esther, especially Dr. Benina Kisumbi, yenye tunafanya nayo kwa idara moja, na pia mwana yake Dr. Kiale yenye pia anasoma huko kwetu. We are sincerely sorry for the death of the late Esther. Personally, I didn't know her except during the wedding of Dr. Kiale. That's the first time I saw her. But I'm very impressed that despite not even going to school, she managed to educate her sons and daughters very well. Hata nimefurahi sana ati wakati moja alikuwa na wabeba kwa mgongo. Mama yangu anga anga nibeba, nilikuwa mzito kidogo, lakini hiyo inamaanisha kuwa ingawaje hakusoma, yeye alijua maana ya kusoma vizuri. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa maisha yake. Sina la kusema mingi, kwa sasa kuombea familia na pia Mungu amweke pahali pema mbinguni. Kwetu sio hapa, mimi natoka upande wa Kisumu City, karibu na ile ziwa kubwa inaitwa Lake Victoria. Kabla sijamaliza, kuna mwenzangu pia anaitwa Dr. Mua, anatoka hapa karibu. Ye pia ni mwenyekiti wa idara yenye tunaita periodontology. Mimi ndio mwenyekiti ya idara pali Benina anafanya, inaitwa Conservative and Prosthetic Dentistry. Bwana Mua ndiye atamaliza kwa sababu yeye pia anajua hii lugha ya Kikamba kidogo kuniliko. Asante sana. Ya kwa ni mune kakedi siyahu ya kisiyo. Mba ni mwenye wena. Umweo mwenye wa mina kukumutia. Nundu wa sandi unena hii. Inge liwa hii na mpili wena chati kisiyo. Asante. Sisi tunaitwa Real IPM. Sisi ni marafiki wa nene. Tunafanya kazi na nene pale Thika. Tumekuja kusema pole sana na Mungu aendelee kuwa pamoja nanyi. Asanteni sana. Kwa niaba ya walimu wa Mlala,
tonight from Murala Teachers Association, not MT Poly. Hii kikundi cha walimu ambaye Benedetta Mulandi is our member. Benedetta Mulandi ni daughter-in-law of this family. Sitaongea, yangu niko peana pole on behalf of myself and on behalf of the members. Nasema pole, hii familia ni naijua. Narudia nasema pole, Mungu awape nguvu. Na wale wamesaidia pia nasema ni pole. Nasema ni pole. Service to humanity is God's mission on earth. Wish you well. Asante sana. Wakati Charles na Banina walitwita Saturday wakatuambia ya kwamba mama ametuacha, tuliweza kwenda kulaki mwili, tukaweka kwa mochari, na hapo kwa hapo tukaongea na tukapanga utaratibu ambao tumeukamilisha siku ya leo. Kwetu ni kusema ya kwamba Mungu ndio upeana na Mungu ndio uchukua. Tumeona mfano mzuri sana kwa kina Charles na Banina na, na wale wengine wote wa boma hii. Vile walimtumikia mama yao, vile walimpenda, vile walikuwa karibu na yeye, hiyo imekuwa ni funzo kwa watu wengi wetu. Mimi naomba tu kama uko na mzazi, iwe umejifunza kitu leo na uweze kumtumikia, ndio na baraka pia zikuje kwako na kwa watoto wako. Tunasema ya kwamba tulishirikiana vizuri, wa mapasta wa IC Ngong Road kila siku tulipokutana walikuwa hapo kwa kutulisha na neno na kutuombea na wametusindikiza mpaka hapa. Nasema kwenu ni asante na Mungu awabariki. Kwa kila mmoja wenu alishirikiana na sisi huko Ngong Road, tunasema asante sana kwa kufanikisha sherehe ya mama ya leo. Asante sana. Nataka niite kamati ambayo pia ilishiriki kwa huu mpango wa huku nyumbani. Matiku, nataka niwaite wote. Pakedhu wa tutaneka kuyana na wendu wa kuke ane watuasi ya umu hindi tuiki tuweke. Itunatie balati itutonya, neka na wika na wewita muyu. Familia Jimmy ni misi nesa na asia ende ikwe kalowu. Muitenge yete wenyu munango munonondo kila kunega mati basa nere ya wenyo baku ya wenyo baku wenyu mutenge yi munanga ngo. Na muyosa vinya tata komana nene ilang kumama nengo ya ngwata ni otoka mkula siya ndia siya no mulu meti ya ni muyasya ye. Ha muyasyo. Nyani ta wapita ke ilo. Angima imita mweshumu wapita ke ilo. Na yu ukiangalia naona wengi ambao tumekutana huku na kule katika dunia hii. Kwa hivyo leo tumekuja hapa kusema maneno ya pole, maneno ya kwaheri kwa huyu mama wetu. Mwaituni tumwezi nesa na tondu kwa neno wetu ongela kingi chau yulu wake ana make ni tumezi. Ani mwema atumatu ukabamu maitu alatu idhia wanamu. Ukuidhi ya James na Isaac. Na andakitari nituweze nenena mwokwe binde ya saa. Lakini andi tutu kumangana ana mwoyu. Kukila mwadena. Na tui batu inena maundu wange ma mwaitu nikuidhia. Tui mwisi. Weni mwaitu. Nakasi waka katoa mwisi witu. Ya. Iku makuya umyete na mwaitu motoni. Ambua, atuwa kwa ombe. Anoka nethi ya mweshimua motemi ba. Nakena mwea kuhuni mwishi. Oki mbunge na uma. Mwethi ya hindi umbea ya kuwa. Na watu mwea nene kuwa nidiwa. Nangaini mwesio. Utebo maundumasio hii. Kuhika maundumasio kuhukua. Kwa umwe mwaitu ndi mwesio. Na umea mwea ndi kikala mwili. Unundu ni umwe kalilowa mwaitu. Penina ni mwekalelewa mwaitu. Itenezana tu ikuwa mwyo. Hondo wakukua tu mwoko. Ala tu iba. Ibanga chareki mwea. Nasia ninena yulu wa mwaitu. Ana imemba witu. Musio. Unaduta. Unaduta basi ya maundu masio. Na nundu wenu tujie. Tuikitha ngaika na nukutu ninge. Ungi wakututa. Pika ya pau. Mamemba macha mwamina, kwa mina kukudesha mwi. Tielo yoba nini,
Asante ngai na mwathime na imwe kanesa. Mwini mosio. Na mabi naonde. Ndito wenda ake nyuto. Tuwana ngevinda. Kangolie. Mwini sito wengu waka tipa mpia. Tuwengu yuna two levels of government. We have national and county. Oni mosidi waba. Oni waka tune. Na county. Ye representi wa. Nuwe kambo neno. Mwini mosio. Na mabi naonde. Kwa mazito ni tawakili ya nibuika. Ninyo the new sub-board administrator wa Mulala lenda atoe mali na neto kuku na mamonde mwisi nesa muno lakini kulinga na none nilo aneno she was really a good mother po ino mkunenga pongezi na kwa nenda kosa nafasi ino hende kwa sirikali kwa niyaba sirikali ila nene ana national government nye te call very special kwa mwuse wa mututia siana siake Eso kwa motona mengi timu nene onde alama siani wena ake musi wangu tu na wa nene ya siepinga no yomu aduma atiyo maendo ana sieba lakini cha tena mabinda nulo banga aisio mondo yo maitwa koko dio mugwaba na ningi be mondo bete tegeku majuko aisa moni bendo kiye O naoma tu kwa maguibie. Na nipote kwa asiata uu. Eka kutindo yuko na maono maingiwe ndeno. Enda ulike kanisane. Na otozo Yesu. Na ange mwete kata. Hii ngini mbalewe. Ange meatwe kama ima kosa isamu mege mege. No sawa. Na ito masekataka na meata wata. Mazi utethia. Nundu matu kuni meguata. Ingi ungenda na ndiyosa itikaba wakuni kwa usuye. Iba mambaza roti. Mego na wea mana. Itoku waleano. Mwase ina nge mwete kata. Kingi tuti gongwata nioni chachama. Toku wana baundu bailete. Yoti uyote tiku museo. Pati yo chama. Na andu maunya. Tuti ke chamani. Na hindi nene kwa moyo. Nundu wa siana siya Esther the late. Lewa kesa unguja atitingwa na chakwe ligone kwa ndikwe kondo. Tomwewa. Mwishyo siti mwekwe ata. Na hende ndio loi familia hake simbis my friend. Anyway, finally. Eka hitu mende hende ya latu okie kumase mwa hitu mwe. O safari nsio meka ata. Basi oke kulama unye. Thank you very much, MC. Mwaseo. Nako ni tawa Dennis. Na nenda kosa ya nai. Beni tuungie mwe imuwea. Nikuondua kutusubea. Akutumba nyanondo wa mthena wa umonde. Nitunge enge mubea. Alao ndem tukwata ni yondo kwa kumasia mwaitu. Nenda tunge mubea. Anduma musie. Anukondo wa kuyunya. Nitunge mba nene. Mba ngudu. Nitunge inilos. Mutui na tui. Makanisa onde. Alama mata uwe banduni ba. Nimwikite uwe musio. Awa kutubo ya. Itungi ya Friends, School of Dental Sciences, University of Nairobi. Kika Friends and the Real IPM, MT Pole, Mother Smile Dental Care. And all committees that have participated in making this day a success. Tumutungi ya mwe afyo. Na ndi ulua ni administration. Nikundu wa kitha meba kuma ilatwa kwa tiwe nundu. Na ndi ulua na alama tuwezia. Adoma musi alama tuwe. And the cooks from Mulays. Tunashukuru sana, tumefurahia, Mungu atubariki, na ila tu kusioke vya, na watakia safari jema. Mungu atubariki sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya hii jamii, ya mam, ya shosho, ya anti, kwa sababu tumemuita majina tofauti, kwa mke ambaye ameacha baba yetu ya kwamba baba wewe uliwafahamu na uliwajua vyema tunakushukuru kwa sababu ya miaka ambayo umetupatia kuwa na yeye na kutuongoza katika ndoa zetu katika kulea watoto wetu katika masomo yetu tunakushukuru tunatangaza mahali alipokwenda alipokuja
sisi ndio tutakao kuja, na hivyo Mungu hamruhusu kutembelea yeyote katika ndoto. Na hivyo tunasema hapana yeyote ambaye atakaye tembelewa na kusumbuliwa kwa usiku na ndoto ya mama. Hata baba yetu hata tembelewa na mke wake kwa sababu ameondoka. Tunakushukuru kwa sababu ya kutuwezesha wakati huu. Tunapokwenda mahali pale, kurudisha mchanga kuwa mchanga. Ya kwamba baba tujue mama ameondoka, sio yeye tunaezika, ni ile koma ama nyumba aliyokuwa akikaa. Na hivyo tunaomba amani inayopita fahamu zote, hata tunaposikia mchanga ukiguza ama ukigonga jeneza. Na baba, pokea sifa na shukurani, na ni katika Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tunaomba na kuamini. Amen. Yeye haki yangu yu karibu, nani atakaye shindana nami? Tazama Bwana Mungu atanisaidia, nani atakaye ni hukumu kwa mkosa? Tazama hao wote watachakaa kama mavi, nondo watawala. Jina la Bwana naliweze kubarikiwa. Amen. Uliye mwaminifu Mungu, muumba la mtunzi na mtawala maisha yetu, tumbele zako nikizidi kuomba ni kwa ajili ya msafara huu mtakatifu utatuonekanie kwa Mungu kawawezeshe na kawatie nguvu. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen. Karibu, kwa maana hakuna msaidizi ila ni wewe Mwenyezi Mungu. Naja kwa maombi. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo,
Ukweli ni kwamba wewe ndiye uliyeweza kumtoa marehemu katika tumbo la mama yake. Ana msaidizi mwingine ijapokuwa ni wewe. Sanda ni kwa sababu ya walinde hili. Utanibariki na ukatubariki nasi pia. Na ni kwa Kristo ishie milele. Nimeomba na hata wote tukiamini. Amen. Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote milele na milele. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu wa mbinguni, tumbele zako tunaposema ushirika wako kadumu kwa ajili ya familia ambayo imesalia. Yesu, kuwafungwe na mkanda wako imani na ukasimame pamoja nao kwa Yesu aliye Bwana wetu. Amen. Mwisho, sitaingia hemani mwa nyumba yangu, wala sitapanda matandiko ya kitanda changu. Jina la Bwana na liweze kutukuzwa. Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hao wamo ulimwenguni. Nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulionipa, walinde hawa haya nayasema ulimwenguni, ili wawe na furaha yangu imetimizwa ndani yao. Jina la Baba na liweze kubarikiwa. Definitely Alex, kwa maombi ya mwisho kwa sababu ya kweli ya mama mlangoni. Mwenye enzi, tumeleza kwa masaa kama haya. Sema ni asante kwa ajili ya maisha ambayo umetupa. Na heri tukaishi pamoja naye.
Wewe ni Mungu ambao hautawaacha wakaweze kuaibika. Hautawaacha wakaweze kuonekana kwamba Mungu wetu hawana mtetezi, bali mtetezi aliye mkubwa ni yeye. Simama na wao mtakatifu. Walinde watunze mtakatifu. Baba, tenda wema katika familia hii. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba pia tumeamini. Amen. Yangu imeshimika, siku zangu zimekoma, kaburi tayari kunipokea. Jina la Mungu nalibarikiwe. Amen. Mungu wetu, baba yetu ishe juu mbinguni, mama Esther iliyo tayari kuja katika nyumba yake kusema maisha yake imekoma humu duniani, lakini kwako ndio mwanzo mpya. Bwana, naomba kwa ajili ya familia tunavyoteremsha mwili, watie moyo, watie nguvu. Tunavyotazama mwili kiteremka, Jehova, waacha wakajue kwamba ni matumaini mapya, kama wanaweza kuishi maisha mapya, kama wewe ndiye baba wa karibu utakayekuwa kumbatia na kuwalinda. Ule ulinzi waliokuwa na hapa, Jehova, wewe ndiye Mungu mkuu ambaye utawalinda na kuwatunza. Baba, tunavyotazama mwili kiteremsha, wacha Bwana akampe amani. Kwa neema yako tunaomba hata kuamini. Amen.
kile kijiko. Lakini ndugu anataka msio habari habari zao walio lala mauti. Sio mkawashinika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu Kristo alikufa akafufuka, vivyo hivyo nao walio lala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Waambieni haya kwa neno la Bwana kwamba zitu leo hai tutakaozalia hata wakati wa kuja kwake Bwana. Kwa kuwa tutawatangulia wale waliokwisha kulala, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na maliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu. Na hao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza katika mauti. Kisha zitu leo hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani. Basi farajinieni kwa maneno haya. Vumbi kwa vumbi. Tukijua hakika tutamuona tena katika ufufuo wa watu. Uliye mwaminifu Mungu muumba na mtunzi na mtawala wa maisha yetu, tunaelekea kwako mtakatifu kusema ni asante. Ni kwanza wakati ambao umetupa mtakatifu, tunasema ni asante ni kwa ajili ya maisha yako Yesu. Sasa akakuona mtakatifu, ndipo naomba kwamba sasa ameacha familia na iombea kibali chako familia, ukaiwezeshe mtakatifu kiwiliwili chake sasa kaweze kuondoka. Mtakatifu, naomba ya kwamba amani ikatawale. Ukaonekane katika hiyo family. Ukalete umoja, upendo na ushirika katika hiyo family. Amen. Sababu mtakatifu wewe ulimpenda Yesu sana. Ndipo tunasema asante mtakatifu. Kwa maisha yote ambayo tumeishi na yeye. Tawala na kadirisha wazi. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. I'm sorry that I left you, I know you feel alone, but God told me that He needed me, He called me to come home. In what seemed to be an instant, in the twinkling of an eye, an angel gently took my hand and led me toward the sky. As I ascended into heaven, beyond the pearly gates, angels were rejoicing. Then I saw His radiant face. God's eyes shone down upon me from the glory of His throne. He said, "Enter into paradise, 'cause heaven's now your home." I fought the fight, I finished the race. Throughout the trial, I kept my faith. No longer do I suffer, my body's been made whole. I'm flying with the angels, and heaven's now my home. God told me not to worry, He said you'd be okay, because eternity's forever, and we'll meet again someday. I fought the fight, I finished the race. Throughout the trial, I kept my faith. No longer do I suffer,
My body's been made whole. I'm flying with the angels, and heaven's now my home. I'm flying with the angels, and heaven's now my home.